Nyamira oye! Nyamira oye! Mbiya muri abantu bamindo? Kabisa. Mheshimiwa Rais. Aya. Asante. Asante. Mnikubalie niseme haya mawili. Kwanza Mheshimiwa Rais, vile nimesema mapema kwamba tunakaribisha hapa Kisii. Pili, Mheshimiwa Rais, hapa Kisii unajua inasemekana kwamba wewe yawezekana ni kazi ni yetu. Ukiwa kazi ni yetu, unajua kuna mambo kazi tunaongea, tuwezi ongea kwa umati. Na hawa watu wetu wa Nyamira, ukweli wa mambo, mimi kama spokesman wa Kisii nataka nikuulize kitu kimoja. Ndio umetupea Mheshimiwa Ogamba kama waziri wetu, na nimesema kwamba Mheshimiwa Rais, viti vya PS uko navyo 50, ukipea Nyamira 2, upeane Kisii 3. Ikuje 3 Nyamira, 2 ndiende Kisii. Hata Mose is the most powerful person ambayo tuko na yeye. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nijibu kiongozi wangu, kiongozi wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nataka niseme Mheshimiwa Kalonzo, wewe ni kinara mmoja wa Azimio. Sisi kama ODM hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Ile tumefanya, ameamua kwamba Wakenya ambao wataweza fanya kazi waweke katika serikali. Sisi kama chama cha ODM hatujaingia katika serikali. Na tunaomba Mheshimiwa, tuendelee wewe kuwa na nyumba yako, na sisi tukiwa na yetu, tujenge demokrasia ikue nzuri Kenya. Ama namna gani? Mimi kama deputy party leader wa ODM, Mheshimiwa Rais, wewe ulikuwa katika ODM, na mimi nimesema pale mbele ni kwamba ukipata kuna shida hapo UDA, sisi tunakaribisha wewe kama kijana wetu katika chama cha ODM. Ama namna gani? Mnakubali ikuwe namna hiyo? Mheshimiwa, kitu cha mwisho, naomba tafadhali, kwa sababu leo hii tuko na hii amani kwa sababu umeweka serikali ya umoja. Hawa vijana wetu ambao wengi walikufa katika maandamano, na we mwenyewe umesema hawa wafidhiwe, hawa wa Gen Z, naomba tafadhali, ambao wameumia hospitalini vile ulipitisha, wapewe kitu kidogo waende wapone. Kwa sababu nyinyi, ukweli wa mambo, mmeamsha sisi viongozi, wacha rais. Kwa sababu wengine tunaweza kuwa tunazunguka rais hapa karibu, atumwambie ukweli. Lakini sisi viongozi pia tumeanguka katika kazini. Mimi nauliza, tafadhali vijana, tupee Mheshimiwa Rais nafasi, amalize kipindi hiki, tuone maendeleo yote ambayo ametuwekea. Sindio? Kwa hivyo mimi niko pamoja na mimi nanyi, kwa sababu mimi ni msemaji rasmi wa Omo. Mudetengwa neka gusi. Abantu aminto. Mwanje ngendre komulika. Tikango ndarra na kuboko bali mwanje tengang mulike gusi yaito. Mbia mono nyasae abe na inwe. Thank you. Nipatie huyu mungwana ambaye anaitwa Bwana Walter Nyambati awasalimie.